Hiro! Hiro! Metacha upon the first matter! Mimi sio koti! Mimi sio blanketi huku golini! Mimi goalkeeper wa Yanga! Mimi ni goalkeeper wa Nanchi! Angalia vizuri sana makap! That is short, ashaweka cross in and flexes a Metacha, super save, super save. Long pass ambayo imetengenezwa na hii ni nafasi ambayo imependezwa na Claudius Chota Chama. Aka fly kama ego katika hewa. Metacha Mnata. Mixon sasa na control. Mixon. Luis Jose Mixon. Nafasi Chama. Nafasi nyingine tena. Oh, super, super. Hapa hero. Nimetacha Mnata. Nimetacha Bonifasi Mnata. Simba walikuja kwa utulivu. Shambulizi likapangwa, likajengwa, likajengeka. Luis Mixon akawa nakatiza. Shoot lile Metacha katema ikamkuta Chama. Katika nataka malize ile kwa kuvutia zaidi. Metacha Mnata akafanya double save. Anaweka pasi ambayo imefika. MK14. Inakula nguzo. Weka mpazi mwingine Metacha. Mixon got the boy. Mwenye bahati ana bahati tu. Ilipigwa wrong pass na Francis Chikata. Shuti kali lile ambalo Metacha kuona likala mtambaa ule. Ikamkuta Luis Jose Mixon. Metacha akakataa mara ya pili. Kwa wakati huu ikababatiza na Ramini Moro akaondoa. Simba wakiwa wameinuka kwenye viti. Wakiamini wanatangulia. Inapenyeza ule Shomari Kapombe. Shomara naweka. Weka prendani kule napoteza nafasi ile. Deo Kanda. Anashika kichwa. Deo Kanda alikuta. Shomari Kapombe. Aliingia kapiga vipas. Deo ndani ya sita upewe nini. Dicho ambacho nataki. Shiza Ramadhani kichu ya mamuza ya semaje. Ni mkwaju wa penalti. Na kadi ya njano kwa Bakari Nondo Mamnyeto. Kwenye tundu la msala. Bakari Nondo Mamnyeto. Kirimana Blaze. Wauaji wa kusini ni mzuri katika mikwaju wa penalti. Wanaishi roho mkononi. Kirimana Blaze. Kirimana. Hero. Hero. Metacha upon first matter. Mimi sio koti. Mimi sio blanketi huku golini. Mimi goalkeeper wa Yanga. Kipa wananchi. Please. Ukoko tunaomba jeza cross katikati. Anagonga kichwa hatari kule. Vizuri kabisa. Good save. Kutoka kwa Metacha Boniface Mnata.